tuombe ili atuondole hii janga ya ya pili, sisi turudi pamoja, tuwe tunafanya masla, wale wamekosa tulete pamoja, tufanye istighfar, turudi kwa Mungu, tuombe mvua ili Mwenyezi Mungu atuondolee ile njaa na hii ukame. Mambo ya ukame ametukabili sana kwa mifugo. Tuko sasa extent ya binadamu kuangamiza hata binadamu. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru jamii yetu ya Garbatula kwa sababu baada ya kuwa na kipindi ya siasa ambayo general election ilifanywa, kulikuwa na kutosikizana baina ya jamii kwa sababu kila mmoja alikuwa anatafuta mbinu tofauti ya kutafuta uongozi. Kulikuwa na uhusiano mbaya baina ya jamii kwa sababu wakati ule wa siasa, kwa sababu kila mmoja anatafuta mbinu tofauti ya kutafuta kura kwa wenzao ili waweze kupata uongozi. Tulikuwa tumedhania ya kwamba huenda ikaleta madhara baina yetu, lakini baada ya kukaa after the general election, jamii zetu wameweza kurudi pamoja na wanaweza kuishi vizuri. Ukikumbuka history ya Garbatula ni ya kwamba jamii zetu mara nyingi huwa wanaitana, hata wakiwa sio ndugu, kila mmoja anaita mwenzake ndugu, na undugu hiyo tumeweza kuiweka kuhifadhi vizuri bila kuwa na matatizo. Wakati ule siasa ilikuwa inaendelea, kumekuwa na ugomvi baina ya watu. Watu wamekuwa wametoa matamshi mbaya mbaya ya kukasirisha wenzao, matamshi ambayo haikuwa inafurahisha. Lakini baada ya siasa kuisha, jamii wamekaa pamoja, wameweza kurudi pamoja, na hakuna wakati wote kumekuwa na uhasama yoyote wala matatizo yote baina ya jamii mpaka saa hii. Kwa sababu vile unakumbuka kulikuwa na mgawanyiko kidogo, jamii wengine wanaitwa Borana, wengine wanaitwa Sakuye, kila mmoja alikuwa anatafuta mbinu kutafuta kura. Lakini saa hii tukiwa kama jamii ya Garbatula, sote ni jamii moja, ndugu na madada, ni watu ambao wameoa, wameishi pamoja miaka hizo zote. Kazi ya siasa huwa inaacha vumbi, lakini hata hiyo vumbi tumeweza kuimaliza kwa sababu tumejua ya kwamba iwapo tunaishi pamoja, iwapo tunashikamana sisi sote, tunaweza kuishi maisha mzuri, na sasa wakati imefika ya kufanya maendeleo. Kwanza ujumbe wangu kwa wale jamii zetu wa Garbatula, siasa imekuja na imepita, na ni upepo ambayo huwa inawacha vumbi au madhara baina ya jamii. Naomba jamii zetu kama wakaaji wa Garbatula, kila mmoja amsamehe mwenzake iwapo wakati fulani ametamka matamshi ambayo yameweza kumdhuru. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mkisameheana katika dunia ndio mimi naweza kuwasamehe huko kwangu. Kwa hivyo inabidi sisi tusameheane kama jamii, tuishi maisha mzuri. Kwa wale viongozi wetu, nataka kuwaomba yote wakiwa wamekaa kwenye kikao yao ya uongozi, wajue ya kwamba sisi watu wa Garbatula tumeshukana, tuko kitu kimoja, na tuko nyuma yao, na tuko tayari kufanya kazi na hawa. Nataka kuomba hawa viongozi wetu waangalie matatizo yetu, hasa ya usalama, mambo ya boda yetu, na mambo ya project nyingi ambazo zinakuja, ambazo area zingine hatuwezi kufika, kama station 9 ya Lapchet hatuwezi kufika kwa sababu ya matatizo ya insecurity. Tunataka viongozi wetu kuanzia governor wetu mpaka ma MCS washikane pamoja na mbunge, tuweze kupata haki yetu kama kawaida. Sai tuko na drought hali ya juu. Wacha wanyama, hata binadamu wameadhirika zaidi. Lactating mothers and pregnant mothers wako hali ya risk sana. Mama ananyonyesha hajakula, mama ako na mimba hajakula, watoto sai wote wamedhoofika under 5 years. Kuna shida ya njaa, na njaa iko karibu Kenya mzima, lakini yetu sisi ni watu wa mifugo. Mifugo sai iko the last 3 years hatujapata mvua. Mifugo imeisha, sisi hatulimi, sisi ni watu wa kufuga. Tumepata shida ya hali ya juu. Tunataka serikali itusaidie kwa sababu tayari sisi tuko na vita tayari ni iko na shida ya njaa. On top of vita tuko na njaa. Watoto wetu wengi hawaendi shule kwa sababu sahi shule imefunguliwa leo.
na si wengi wanarudi shule kwa sababu wazazi hawana pesa ya kuwarudisha watoto shule. Niko na mifugo ambaye haina market. Kama haina kilo haina market. Kama hai mfupa, uwezi uza mfupa unauza mnyama. Kama mnyama hana nyama, hana bei. Na nisitaweza kurudisha mtoto shule, mtoto atakuwa drop out. Na nilia serikali ambayo watupatie chakula ya wanyama pamoja na chakula ya wanadamu. Sana sana ungepewa cash transfer ndio ingefika watu haraka. Kwa sababu ukipatia mtu cash aende withdraw kwa simu yake atanunua ile kitu. Sasa ningependa kuambia serikali mtupelekee malilio kwa serikali. Tunataka pesa ambayo inafika mashinani inasaidia elderly, inasaidia kina mama na familia kwa jumla.